Moja kwa moja kutoka London, na hii ni Swahili Voice. Za kutoa wapenzi watazamaji wetu popote pale mlipo, na ifuatayo ni taarifa ya habari ya wiki nzima kutoka Swahili Voice hapa London, na kwanza ni muhtasari wake. Maandalizi ya resi za boti yanayoshirikisha timu ya jumuiya ya East African Educational Foundation ya pamba moto. Dr. Zahran atoa neno. Kwa kweli maandalizi yetu yameenda vizuri sana, niseme tumepata watu wa kutosha kufanya training. Maandamano ya kibaguzi yaendelea kuacha majanga na wahanga nchini Uingereza, huku watuhumiwa zaidi ya 400 wakitiwa minyaponi. Whatever the apparent motivation, this is not a protest. It is pure violence. Na huko Afrika Mashariki wiki hii tunaarifiwa kuwa wananchi wenye hasira kali mjini Eldoret wamegeuza barabara kuwa shamba la migomba na mahindi. Kulikoni? Kwa sababu hii barabara ni shamba, si barabara. Na imekuwa mara mingi watoto wa shule wanaanguka, magari ya shule yanakuwa baba. Kufahamu undani wa habari hizi na nyinginezo nyingi, ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii hapa Swahili Voice pekee. Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Lemfi, watumaji wa miamala ya kifedha Afrika Mashariki kwa viwango bora zaidi bila tozo wala makato yoyote. Na sasa unaweza kutuma fedha nchini Tanzania na kujipatia pauni 15 ukitumia neno Swahili. Watumie ndugu jamaa na marafiki neno Swahili, nawe utafaidika na pauni 15 mara kwanza mteja mpya anapotuma kiwango cha fedha kuanzia pauni 100 au zaidi. Mshiko huo, changamka sasa, mambo ya Kolemfi. Msomaji wako leo hii ni mimi Salma Hafidh, na kwanza ni habari za ndani. Jumuiya ya East African Educational Foundation inayopanga kushiriki katika mashindano ya resi za boti wiki ijayo kwa malengo ya kuchangisha fedha za ujenzi wa msikiti, wiki hii walitembelea na kukagua eneo la tukio huko Fellow Waters hapa London. Taarifa ya studio inasomwa na Jane Bayu. Hapa ni katika eneo la michezo la Fellow Waters mashariki mwa jiji la London hapa Uingereza. Eneo hili ni moja ya maeneo muhimu ya michezo ya kwenye maji, ikiwemo ile ya resi za boti zinazofanyika hapa nyakati tofauti tofauti za mwisho wa wiki. Eneo hili sio tu eneo la michezo kujifurahisha kwa jumuiya zisizo za kiserikali, eneo hili ni muhimu sana kwa kuchangisha fedha za kufanyia miradi na mipango mbalimbali, hasa kwa jumuiya za kutoa sadaka kwa wahisani. Hawa ni baadhi ya viongozi wa jumuiya ya East Africa Educational Foundation hapa Uingereza, ambapo leo hii wameamua kutembelea eneo hili kwa lengo maalum la kukagua eneo hili kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya resi za boti yatakayofanyika wiki ijayo katika eneo hili, ambapo timu ya jumuiya hii itakuwa inashiriki kwa mara ya kwanza. Licha ya kuwa timu ya jumuiya hii itashiriki michezo hii kwa mara ya kwanza, imejipanga kushinda na kukusanya fedha zipatazo pauni 10,000 ambazo hatimaye zitatumika katika ujenzi wa msikiti. Mara tu baada viongozi hawa kukamilisha zoezi la kufanya ukaguzi wa eneo hili na kujiridhisha, tulimsongelea karibu mmoja wa viongozi wa jumuiya hiyo na kufanya mahojiano mafupi. Moja ya maswali tuliyomuuliza ni kwa nini wameamua kutembelea eneo hili siku ya leo, naye alijibu. Leo tuko hapa kwa sababu tu kama tulivyotoa tangazo letu kabla, tumekuja kuangalia mandhari ya hapa pale ambapo tutakuja kufanya mashindano yetu ya boti, na kwa kweli tumevitembelea, tumepaona ni pale ambapo tumeridhika napo, mandhari nzuri, pana security ya kutosha, ni pahala ambapo pametulia na kwa kweli panafurahisha kwa kila namna yake palivyokaa na mandhari yake ilivyo. Pamoja na swala hilo, pia tulimuuliza akiwa kama kiongozi mwandamizi wa jumuiya hiyo, ana ujumbe gani kwa watu wanaofuatilia matangazo yetu duniani kote, naye alisema. Tunapenda kuwajulisha ndugu zetu wote, wanajamii wote, kwamba tunawakaribisha
kwa wale ambao wanajua kupiga makasi wafike, na wale ambao wasiojua waje kukaa kitako na sisi kushereheka, kutusapoti, kwani hili ni jambo la Mwenyezi Mungu ambalo tunataka kusimamisha msikiti wetu, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atatupa taufiki, na pia ni chance ya kuja watu kutembea kuiona hii mandhari ya hapa na kujua hali ya maeneo yetu ambayo tunaoishi yaliyotuzunguka pembeni zenu mwetu, na matembezi pia watoto kadhalika. Kuna michezo ya watoto ambao hawataweza kucheza boti, lakini kuna michezo yao kadhalika ipo, wanaweza kujumuika katika michezo midogo midogo wakafurahika. Sambamba na majibu mazuri ya mmoja wa viongozi hao, Swahili Voice haikutosheka na hapo, ilimfuata kiongozi mwingine wa jumuiya hiyo ajulikanaye kama Daktari Zaharan na kumuuliza, je, wamejiandaa vipi na mashindano hayo? Naye alisema, matayarisho ya kwanza ambayo tumefanya ni kutoa matangazo kwa njia tofauti ya kuwashajihisha watu wetu waweze kushiriki katika ili zoezi ambalo kama walivyosema kwetu ni la kwanza. Kwa hivyo tunataka watu wajitokeze kwa wingi. Pia tulitaka kufahamu, je, tukio hili lina umuhimu gani kwa jumuiya yao, ambapo naye alijibu kwa kusema, umuhimu wake wa kwanza ni kuifanya taasisi yetu na community yetu na watu wetu wawe ni part of the day to day life ya hapa mahali tulipo. Kwa hivyo kushiriki kwetu tuna publicize taasisi yetu, jumuiya yetu na watu wetu kwa ujumla. Na umuhimu mwingine wa pili ambao kama tulivyosema kwamba the main purpose ya sisi kushiriki ni kufundraise kwa ajili ya jengo letu la msikiti na community. Kwa hivyo ujumbe wetu watu wetu ni kwamba kwanza wajitokeze kwa wingi katika kuhakikisha tunashinda. Wajitokeze kwa wingi katika kuipa nguvu timu yetu ambayo itashiriki. Lakini la tatu na muhimu zaidi kwamba wachangie kuweza kufikia ile target tuliyoweka ambayo ni 10,000 pounds. Kwa niaba ya wenzangu hapa Swahili Voice, na watakia nyote kila laheri. Nikiripoti, mimi ni Jane Beyu wa Swahili Voice. Kufuatia ukaguzi wa eneo litakalotumika kwa resi za boti mapema wiki ijayo mwishoni mwa wiki hii, uongozi wa East African Educational Foundation umefanya maandalizi makubwa kwa washiriki wa resi hizo za boti ili kujinoa vyema kwa mashindano hayo. Mwandishi wetu Yusuf Bond alikuwepo katika eneo la tukio naye ana ripoti zaidi. 14, we're 14 on the boat. If the boat collapses, what you need to remember your partner next to you. The number we're going to call. Naam, wapenzi watazamaji wetu, sasa hivi tupo katika eneo la Shadwell Basin Outdoor Activity Center hapa Tower Hamlets. Ni katika shughuli ya kufanya maandalizi kwa timu yetu hii ya East African Educational Foundation inayojulikana kama the Beacon Tree Dragons, ambayo itashiriki mashindano ya resi za boti wiki ijayo. Ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 katika eneo la Fairlop Waters, katika kile ambacho ni mpango na mkakati wa jumuiya hiyo ku raise funds, yani kuchangisha fedha ambazo zitawezesha wao kujenga na kukamilisha jengo lao la msikiti. Katika shughuli ya leo tunawaona hawa wakimbiza boti wetu wakiwa katika maandalizi hapa, wakifanya mazoezi ya hatua za awali kujiandaa na wiki ijayo. Timu yetu kama mnavyoiona ina watu 14 kwa siku ya leo, ingawa wanaohitajika ni watu 18, lakini tunaanza na watu 14 kufanya mazoezi haya. Ni mazoezi magumu, hasa ukichukulia kwamba wanashindana na wakimbiza boti ambao wana uzoefu mkubwa sana katika medani hizi. Lakini lengo ni kuanza na kuweza kuendeleza. Sasa hivi boti hizo kama unavyoziona, wakimbiza boti wetu hao wanashuka kuelekea katika boti yao, ambapo watapata mafunzo zaidi ya kusukuma makasia boti hizi. Huu ni mfano wa boti ambayo itatumika katika mashindano haya, na wakati wa kutumika boti hii, haya yanayofanywa hapa ndiyo miongoni mwa shughuli ambayo inatakiwa kufanywa kwa ufanisi mkubwa siku ya tarehe 18 Agosti pale Fairlop Waters.
na sasa kama unavyoona vijana wanaondoka. Wanaondoka polepole wakipiga makasia huku wakichukua mafunzo kutoka kwa mwalimu wao. Katika mashindano haya tulizungumza na mmoja kati ya waandalizi wa shughuli hii ambaye ni Dr. Mohamed Zahran, ambaye yeye anaongoza kikosi kazi hiki cha wakimbiza boti wa Beacon Tree Dragons, timu ambayo inamilikiwa na taasisi ya East African Educational Foundation. Naye alisema, kwa kweli maandalizi yetu yameenda vizuri sana. Niseme tumepata watu wa kutosha kufanya training na tumefika kwa wakati, tumeanza kwa wakati, na kwa mujibu wa walimu waliofanya training wamesema wameridhika na maandalizi yetu. Kwa hivyo tunasema kwamba tuko tayari kushiriki mashindano haya na lengo letu ni kushinda na kuweza kufundraise na kuweza kupata lengo lililokusudiwa. Huyu hapa ni mmoja wa washiriki wa mashindano haya. Yeye kwa mara ya mwanzo anashiriki katika resi hizi. Kiwa hana uzoefu wowote, lakini amejitoa kuja kufanya shughuli hii. Naye tulipata kuzungumza naye machache, ambapo alisema, nimeipenda sana. Nimefikiri itakuwa ngumu, lakini tulikuenda tumechukua picture, imekuwa nzuri. Na tupo hapa kwa sababu ya msikitini, tunataka ku build mosque. Napenda sana kwa sababu na babangu na mamangu tupo hapa, and we feel like we're making a good contribution to the community. Lengo la kampeni hii ni kukusanya paundi 10,000 ambazo kwa kuanzia tu zinaweza zikatosha kwa kufanyia shughuli hii. Matendo haya ya kukusanya fedha na kuchangisha fedha yatakuwa yakiendelea mara kwa mara. Kama ulivyoona, wasamaria wema, waislamu kutoka makabila mengine wamejitokeza kwa wingi na kushiriki kulisukuma hili mbele. Kama hukuwahi kufika hapa kuja kusaidia kusukuma boti hizi, basi unaweza kuchangia kupitia link ya GoFundMe, au ukaweza kuscan kwa alama hiyo hapo kioni, ukaweza kuchangia ili lengo hili liweze kufikiwa. Kwa sasa sina la ziada kutoka Shadwell Basin Outdoor hapa Tower Hamlets. Mimi ni Yusuf Bond wa Swahili Voice. Kufuatia fujo kali zilizotokea wiki hii nchi nzima hapa Uingereza na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na majeraha kwa watu wasio na hatia, zaidi ya watu 400 wanashikiliwa na polisi na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Taarifa ya studio inasomwa na Ben Abbas. Attacking the vehicles, whatever the apparent motivation, this is not protest. It is pure violence. Wiki hii nyingine ngumu yenye mitihani na majaribu tele katika mitaa, miji na majiji mengi nchini Uingereza, ambapo maandamano yanaendeshwa na makundi makubwa ya wabaguzi wanaodaiwa kuwa na siasa kali za mrengo wa kulia, yameendelea kuleta hofu, hasara na maafa mengi kwa watu nchini hapa. Tofauti na wiki zilizopita, maandamano ya wiki hii yamekuwa makubwa na yenye kuenea maeneo mengi zaidi ya nchi, huku yakiambatana na matendo ya fujo na uharibifu mkubwa wa mali za watu na zile za umma, huku polisi nchini hapo wakifanya kila kinachowezekana kutuliza fujo hizi kwa kuwadhibiti wahusika wa fujo hizo. Bwana Edward Bonea ni mwanafunzi na mfanyakazi wa sekta ya afya anayetokea nchini Ghana. Siku hii kwake haikuwa mzuri, ambapo aliamka na kugundua kuwa gari yake imevunjwa vibaya sana, na hapa anasema, "We are very devastated. Don't know what to do." Pamoja na Edward, kijana huyu pia mwenye asili ya Afrika ambaye hatukupata utambulisho wake kwa haraka haraka, yeye na familia yake wamejikuta nyumba yao ikivunjwa madirisha na kuacha majeraha kwa watoto waliokuwa wamekaa sebuleni. Hapa anasema, "Kama mnavyoona hapa, hii ni sehemu ya damu ya mtoto wangu. Nimeihifadhi humu ikitokea kuwa polisi wanataka kuona ushahidi ili kuona iwapo kuna chochote wanataka kufanya." Hawa ni Peter na Gloria, ambao pia wiki hii walijikuta wakimiminikiwa na vio usoni na kusababisha baadhi ya watoto wao kupata majeraha baada ya nyumba yao kuvunjwa madirisha. "Alikuwa amekaa hapa sebuleni. Watoto wangu wote walikuwa wamekaa hapa kabla ya haya kutokea. Binti yangu wa kwanza, mwili wake wote uliroa damu kwa kukatwa. Kwa sababu walivunja kioo cha dirisha kwa nje, basi mvunjiko wa kile kioo ndio ukamjeruhi. Binti yangu ameogopa sana." Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza
Mheshimiwa Yvette Cooper alitupia lawama kwa wamiliki wa mitandao ya kijamii na kuwataka kuchukua hatua za uwajibikaji kuhusiana na machafuko haya. Wanatakiwa kuwajibika hasa ukizingatia kuwa hawa wanatengeneza fedha nyingi sana kwa kutumia mitandao yao ya kijamii. Wanatakiwa waongeze uwajibikaji kwa kuondoa maudhui ya kihalifu yaliyomo mitandaoni mwao na wapambane kuondoa habari za upotoshaji na kuwajibika kwa hiki kinachotokea. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Uingereza Mheshimiwa Keir Starmer aliendelea na msimamo wake mkali wa kulaani maandamano haya, huku akisema haya si maandamano bali ni uhalifu na fujo zenye malengo ya kuharibu amani, na kuahidi kuwa nguvu ya sheria itatumika, ambapo hadi sasa zaidi ya watuhumiwa 400 wanashikiliwa na vyombo vya sheria. Iwe lengo lao ni lolote lile, basi nasema haya si maandamano bali ni fujo kamili, na hatutastahimili mashambulizi dhidi ya misikiti na jamii za Waislamu. Hivyo nguvu kamili ya sheria itachukuliwa kwa wale wote walioshiriki katika fujo hizi. Matukio haya ya fujo na uvunjifu wa amani yanaendelea kusumbua nchini hapa katika wiki za hivi karibuni, ambapo chuki dhidi ya wageni na Waislamu imekuwa ajenda ya muda mrefu inayopiganiwa na baadhi ya makundi ya mrengo wa kulia nchini hapa, na sasa inaonekana wazi kufanikiwa kwa msaada mkubwa wa kasumba zinazosambazwa na mitandao ya kijamii. Nikiripoti, mimi ni Ben Abbas wa Swahili Voice. Wakati fujo zinazoendelea kufanywa na kundi la wabaguzi wanaofuata siasa kali za mrengo wa kulia zikizidi kupamba moto, na huku lawama zote zikielekezwa kwa vijana hao, Swahili Voice imefanya utafiti pembuzi yakinifu juu ya nani hasa anahusika na fujo hizi na kumnasa mchawi wa sakata hili. Makala haya mafupi ya utafiti yanasomwa kwenu na Mishi Harun. Wahenga walisema wimbo mbaya hachombezewi mtoto. Katika siku za hivi karibuni nchini Uingereza, kumekuwa na machafuko makubwa yanayotokana na makundi yanayoitwa makundi yenye siasa kali za mrengo wa kulia. Makundi hayo yamekuwa zaidi ya makundi ya siasa kali. Kinachotushangaza wengi ni nani hasa anahusika na vurugu hizi. Katika makala hii tunapitia kwa ufupi tu matokeo mbalimbali ya wanasiasa na vyombo vya habari ambao kwa mtazamo wetu ndio hasa chanzo cha fujo na machafuko nchini. Utafiti wetu unaonesha kuwa machafuko haya yanayotokea nchini Uingereza ni matunda ya kampeni ya muda mrefu ya takriban miaka 20 sasa inayofanywa kwa ushirikiano mkubwa wa wanasiasa na vyombo vya habari kueneza chuki dhidi ya Waislamu na wahamiaji. Tuanze na mifano michache kutoka katika chama cha Conservative. Kwa miaka mingi, chama cha Conservative kimekuwa na nafasi kubwa katika kuhamasisha chuki kwa raia wa nchi hii. Tumeshuhudia jinsi Baroness Warsi alivyokuwa kibaguliwa kwa Uislamu wake, na pia kielezea hofu yake juu ya uwezekano wa bwana Michael Gove kuwa waziri mkuu. Tumeshuhudia pia mgombea wa nafasi ya umeya bwana Zach Goldsmith alivyoongoza kampeni za chuki dhidi ya Sadiq Khan na Waislamu wakati akigombea nafasi ya umeya wa London. Kama hayo hayatoshi, aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza bwana Boris Johnson alisema waziwazi kuwa wanawake wanaovaa nikabu wanafanana na majambazi wa benki, kauli ambayo ilipelekea kuongezeka kwa chuki dhidi ya Waislamu kwa 375%. Ndani ya chama hiki pia tunazo taarifa za viongozi kama Nusrat Ghani kufukuzwa katika nafasi za uongozi kwa sababu ya Uislamu wao, na pia tuna orodha ndefu ya madiwani wa chama hiki waliokuwa wakiandika na kusambaza habari za kuchochea chuki dhidi ya Waislamu kwa miaka yote hiyo, tabia ambayo inaendelea hadi sasa bila kushughulikiwa ipasavyo. Kama hayo hayatoshi, kwa mujibu wa utafiti, zaidi ya nusu ya wanachama wa chama cha Conservative na viongozi wake ni wabaguzi wenye chuki kali dhidi ya Waislamu na wahamiaji. Kwa haya machache tu, je, bado unashangaa ni kwa nini kuna maandamano na fujo dhidi ya Waislamu nchini Uingereza? Je, bado unamtafuta mchawi? Hebu sasa tuhamie upande wa chama cha Labour. Licha kuwa chama kinachoungwa mkono na Waislamu walio wengi, chama hiki kina makubwa pia.
Kwa mujibu wa makala ya Bwana Philip Collins, chama hiki kinaongoza zaidi kwa ubaguzi dhidi ya Waislamu hata kuliko kile cha Conservative. Chuki ambayo inaweza kuzidiwa tu na chuki za Bwana Nigel Farage pekee. Kwa mfano, aliyekuwa waziri wa mashauri ya kigeni Bwana Jack Straw alionyesha waziwazi kuchukizwa na mavazi ya wanawake wa Kiislamu nchini Uingereza na hakuacha kusema bayana. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair alisema waziwazi kuwa Waislamu ni tishio kwa nchi yake na hawafai katika ustaarabu wa dunia hii. Bado tunakumbuka pale Bwana Trevor Phillips wa Labour aliposimamishwa kazi kwa sababu ya kuchochea chuki dhidi ya Waislamu. Na haya ni matokeo machache tu kuhusu mchango wa wanasiasa wa hapa Uingereza katika kuchochea machafuko yanayoendelea nchini hivi sasa. Tukigeukia upande wa vyombo vya habari, huko nako kuna makubwa. Hebu angalia vichwa vya habari vya magazeti haya. Kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2019, 59% ya habari zinazochapishwa na kutangazwa zinachochea chuki dhidi ya Waislamu hapa Uingereza. Na kwa bahati mbaya, kwa miaka 20 sasa, vyombo hivi vimekuwa vikionyesha Uislamu na Waislamu kuwa jamii ya watu waovu na maadui wa umma wasio na nafasi katika ulimwengu wao wa kistaarabu. Kwa haya machache tu, je, bado unashangaa ni kwa nini maandamano ya aina hii yanatokea nchini? Tafakari sana. Nikiripoti, mimi ni Mishi Harun wa Swahili Voice. Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Lemfi, watumaji wa miamala ya kifedha Afrika Mashariki kwa viwango bora zaidi bila tozo wala makato yoyote. Na sasa unaweza kutuma fedha nchini Tanzania na kujipatia pauni 15 ukitumia neno Swahili. Watumie ndugu jamaa na marafiki neno Swahili, nawe utafaidika na pauni 15 mara kwanza mteja mpya anapotuma kiwango cha fedha kuanzia pauni 100 au zaidi. Mshiko huo, changamka sasa, mambo yako Lemfi. Unaendelea kuangalia taarifa hii ya habari kutoka Swahili Voice, na sasa ni habari za Afrika ya Mashariki. Katika jiji la Eldoret, barabara ya Kiplombe inayoelekea Kipsao imevamiwa na wananchi wenye hasira kali na kuigeuza kuwa shamba la migomba na mahindi, wakipinga hatua ya serikali kuiacha barabara hiyo bila matengenezo. Mwandishi wetu Nyota Suleiman ana ripoti zaidi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara ya Kiplombe kuelekea Kipsao viungani mwa mji wa Eldoret. Wakazi waliojawa na ghadhabu wakiamua kupanda migomba ya ndizi na mahindi katikati mwa barabara hii kuashiria ubovu wa muundo msingi huu. Wakazi wa hapa wamekuwa wakikabiliwa na hali ngumu usafirishaji bidhaa zao masokoni, huku wenye magari, pikipiki pamoja na wanafunzi wakitatizika pakubwa. Kulingana na wakazi, barabara hii imetelekezwa kwa miaka mingi licha ya serikali kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya ukarabati wa barabara kama hizi za maeneo ya mashinani. Mimi ni mfanya biashara wa hapa. Sasa watoto wenye wanakuja kununua sigaro imemwagika yote. Na kishaki iko karibu hapa. Hii si barabara yenye nini? Mwenye alikuja kuweka hii maram, aliweka mchanga. Na mchanga ile kabisa ya kupanda. Ndio tumepanda leo ndizi. Na hii ndizi itakaa hapa mpaka itoe ndizi. Kama hii barabara haitatengenezwa, hatutatoa hii ndizi. Kwa sababu hii barabara ni shamba, si barabara. Na imekuwa mara mingi watoto wa shule wanaanguka, magari ya shule yanakwama. Wakazi hao hata hivyo wamekiri kupitia wakati mgumu katika kufahamu asasi halisi ya serikali inayohusika na ujenzi wa barabara hii. Kilio chao kinajiri wakati mji wa Eldoret wiki ijayo ukitarajiwa kupandishwa hadhi na kuwa jiji la tano rasmi nchini Kenya. Wakazi hawa wakihofia kwamba huenda mji huu haupo tayari kufanya ujiji kutokana na miundo misingi duni ya barabara kwenye jimbo hili. Hizo itakuwa city. Itakuwaje city na hapa ni matope. Kwa hivyo tunataka barabara kwanza itengenezwe. Na mimi naongea, siongei kama mimi ni Gen Z. Sisi hatuna maneno ya Gen Z hapa. Sisi kama tunatengenezewa barabara, wanakuja wanachimba barabara heni hauli, wanaweka mchanga state of maram. Ikiwa ni wakati sisi tunajaribu kuendesha magari zetu, shocks zimeisha, hata wenye magari sio pikipiki peke yao hawatembelei katika hii barabara. Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya county, ni ya Kera ama ni nani? Sababu tunaambiwa ni MP, ni county.
mpaka hata MCA. Kila tukijaribu kuongea na MCA anatupeleka hivi. Mno zaidi wafanyabiashara katika sekta uchukuzi eneo hili la Kiplombe wamewanyoshia kidole cha lawama viongozi wao kwa madai ya kutelekeza ujenzi wa barabara hii. Wanasema licha ya nyingi kutolewa awali kwamba ujenzi wa barabara hii ungekamilishwa kwa muda mwafaka, hilo bado halijafikiwa. Aidha wanasema biashara uchukuzi katika eneo hili imedorora kwa kiasi kikubwa kutokana na hali ngumu usafirishaji wa watu na mizigo, wakiwataka viongozi kuwajibika. Sasa uko wapi? Wewe presa uko wapi kweli? Tulikupigia kura. Haya. 2022 sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni nini? Eh? Na hapa ni nyumbani. Hapo ni area yako kweli kweli. Unatusaidia aje? Sio maana na bodaboda? Tunahangaika mama. Tunateseka kutosha bwana. Hey, mrosa uko wapi? Kwa sasa inasubiriwa kuona iwapo kilio cha muda mrefu cha wakazi hawa kitasikilizwa na kufanywa kazi na uongozi wa jimbo hili ili kuepusha wenyeji dhidi ya dhiki ambazo wamekuwa kabiliana nazo wanaposafiri kwenye barabara hii. Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Uasin Gishu, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, jina langu ni Nyota Suleiman. Jijini Bujumbura, ongezeko la watoto wasioangaliwa vizuri na wale chokorali limeanza kuleta shida kwa wakazi wa mji huo. Mwandishi wetu Isido Habonimana anaripoti zaidi. Kadiri siku zinavyosonga mbele, ndivyo kunashuhudiwa ongezeko la watoto wanaozurura katika barabara tofauti jijini Bujumbura. Watoto wengi wanaonekana hasa mida ya asubuhi na jioni wakitembea kimakundi makundi. Hali yao ya afya si nzuri, hawaogi, hawafui nguo, wanaishi katika mazingira hatarishi. Wengine wanatembea bila kuvaa nguo. Kila sehemu walipo wanatawaliwa na migogoro, kulishiana maneno na hata kupigana, huku wengine wakivuta sigara na kutumia dawa nyingine za kulevya. Vianenge Ndakumana, ambaye ni mkazi wa mtaa wa Buiza, anataja mahusiano mabovu kati ya wazazi yanayopelekea watoto kuacha shule kuwa mojawapo mwa sababu zinazochochea ongezeko la watoto barabarani. Ni ukweli kabisa, siku hizi kunashuhudiwa idadi kubwa ya watoto ambao wanarandaranda mitaani. Sasa mtu anaweza akajifikiri chanzo ambacho kinasababisha kuwepo idadi ya watoto kwa mitaani. Ina maana kwamba wengi wao wanasitisha visomo na wanapositisha visomo wanaelekea mitaani, na wengine ambao unakutana wazazi wao wanaishi kwa unakutana uhusiano kati na wazazi wao si sahihi, na hilo ndicho chanzo ambacho huwa kinasababisha watoto kwenda mitaani, kwani kuna mtoto ambaye anaweza kukutana analelewa yani na mamake mdogo au iko analelewa na mzazi ambaye sio wa damu. Madhara yameanza kushuhudiwa. Sasa jioni, watoto hawa wakitembea kimakundi makundi, wanakaa mahali penye ufinyo wa nafasi na kuwavizia watu hasa kina mama na kuwapokonya vitu kama vile mikoba na simu, kama inavyoelezwa na Moise Igranez. Watoto wanatembea barabarani mitaa kabisa, ni kikwazo sana. Ajua kuna muda mama watoa kazini na kukutana watoto wako njiani, na watoto sometime muda mmoja kukutana ni wa mwizi. Sasa hiyo naona sio kitu cha hiyo naona ni kosa, sio kitu kizuri sana, kwa sababu hao watoto nakutana sometime ni wa mwizi. Wakazi wa Bujumbura wanaomba taasisi za usalama wajibika kabla maji hayajazidi unga. Naweza nikatoa wito kwa taasisi zinazohusika na kuimarisha usalama, wawajibike vilivyo kwa kuondoa watoto wa mitaani, hususan kwa kuchukua hatua toshelevu, hatua ambazo zinaweza zikapelekea watoto hao kuondolewa. Na hatua hizo, miongoni mwa hatua hizo ni kuongeza idadi ya walinda usalama, kuwahimiza kwamba waondoe mitaani. Ila kuwaondoa mitaani haifai, kunapaswa kuwepo hatua shinikizi. Ina maana watoto hao unapowaondoa mitaani wataishi vipi baadaye ya kuishi mitaani? Ina maana waonde vituo ambazo watoto hao wanaweza wakawatia ndani na kuwapa maarifa tofauti, kuwapa mafunzo hususan ya kiufundi, ili na wao wapate kazi ambazo zinaweza kuwafikisha kwenye hatua ya maendeleo endelevu. Mwaka 2022, Wizara ya Mshikamano, Maendeleo ya Jamii na Jinsia ilitoa tangazo la kwamba serikali ina mpango thabiti wa kuwaondoa watoto hao barabarani na kuwaweka katika vituo mbalimbali kwa kuwapa nidhamu kabla ya kurejeshwa katika familia zao. Lakini mpango huo haukufikia malengo, kwa kuwa bado watoto wanazidi kuonekana barabarani. Nikiripoti kutoka jijini Bujumbura nchini Burundi, mimi ni Isidori Habonimana wa Swahili Voice. Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Lemfi, watumaji wa miamala ya kifedha Afrika Mashariki kwa viwango bora zaidi bila tozo wala makato yoyote.
Na sasa unaweza kutuma fedha nchini Tanzania na kujipatia pauni 15 ukitumia neno Swahili. Watumie ndugu jamaa na marafiki neno Swahili, nawe utafaidika na pauni 15 mara kwanza mteja mpya anapotuma kiwango cha fedha kuanzia pauni 100 au zaidi. Mshiko huo, changamka sasa, mambo ya kolemfi. Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika channel yetu hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comment zote zitajibiwa. Na huu ndio mwisho habari za wiki kutoka Swahili Voice, na watakieni weekend njema. Alamsiki.